Africans kutamatisha dhidi ya Singida Black Stars. Young Africans wakiibuka na ushindi wa bao 3-0. Ndio kuzungumza na Dad Mawigi pamoja na Mzee Kadigo. Furaha yao sio ya kifano, naitolea wapi? Ni performance ya Young Africans au kuna mengine wamewatanguliza watani wao wanatanguliza dakika chache kukaa kileleni, na kileleni kwa moto Young Africans wamerejea wenyewe. Wazee, hakika kama kawaida anza bwana. Kupata maneno Mzee Kadigo anza kwa Mzee Mawigi. Awali watu kwanza tupenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wanakuambia siku zote mfamaji aishi tutapata hapa. Nazungumza kwa nini? Nazungumza kwa kauli kubwa sana. Unajua ukizungumzia Yanga unazungumzia Dar es Salaam Africans. Unazungumzia timu kongwe. Unazungumzia timu ya wakubwa. Unazungumzia timu yenye vipato vya hali ya juu. Hauwezi kuongoza timu wala huwezi kuwa na manufaa ya timu kama huna wananchi ambao wanakusupport, kama huna wananchi ambao wanasupport timu, kama huna wananchi ambao wanajitolea kwa timu. Sisi of course hapa katikati tuliona ka upepo fulani ambacho kakosa kutokueleweka. Katika mpira lazima, katika football lazima ujue football ina matokeo matatu. Tokeo la kwanza kushinda, tokeo la pili ni draw, tokeo la tatu kushinda. Lakini sisi tulipoteza mechi dhidi ya Dodoma. Kulitokea sitofahamu, watu wakasema kuna moja, mtu akasema hamna. Sisi tunajua football, sisi tunajua changamoto ya mpira. Tulijiangalia tumekosea wapi, sasa wewe tulijifunza. Atumaini mechi ya jana tani wangu zidi ya Kosti ilitoka mechi zidi ya 2-1, wakasema hao tumekaa kile ile hatuwezi kutoka. Tukasemaje kauli mbiu yetu sisi? Hayo ni masaa na sisi leo game tunaonyesha zawadi. Lakini kama mlivyoona Yanga imepiga mpira mkubwa sana. Ukimzungumzia Yanga utaweza kumzungumzia mchezaji mmoja mmoja. Unazungumzia Dar es Salaam Africans, unazungumzia kwa ujumla, unazungumzia wachezaji international, good player, good professional, good wachezaji ambao wanajitoa kwa ajili ya Yanga. Tunazungumza kwa wito mkubwa kwa sababu leo Yanga tumepata shida magoli matatu na pointi 3. Kwa nini? Wachezaji wamejitoa, wachezaji wamejua thamani ya mpira, wachezaji wamejua thamani ya mashabiki wanavyojitoa kwa hali mali. Kwa nini nazungumza hivyo? Na mara nyingi sana kuzungumza kitu ambacho cha kwanza kimeniuzi na kimeniboa kuhusu swala la kocha wa Singida Black Stars. Leo hii Alani Okelo kapiga faulu ya kumtoa golikipa Nyonga. Leo hii Metacha imepigwa faulu kuonekana kama Metacha ile mechi kuna something au imeendelea. Hapana. Ifike wakati tumpe. Naomba niweke kitu kimoja. Ifike wakati tumfananishe mtu kwa kutegemea na quality yake. Nazungumza kwa nini? Leo hii unaweza kumfananisha watu wasema eti Chama ni bora kuliko Okelo. Nasemaje? Naomba nieleweke. Chama yule kashakuwa mzee. Ukizungumzia Okelo anasaidia timu pale, timu ambayo inashambuliwa. Okelo anapanda na kushuka. Okelo anatoa assist za international. Okelo anatoa pasi hata kunyosha mguu hivi. Unaweza kukuta Nyonga. Okelo anajituma, anasema yes, sehemu hii is position. Sehemu hii natoa pasi ya uhakika. Sehemu hii naisaidia timu. Ndio hivyo, lazima uje Starboy. Ufananishe Starboy yule mchezaji ambaye anajitoa kwenye hali na mali. Yes. Kitu ambacho watu wengi wameumia sana, mashabiki wa Singida, mashabiki baadhi wa Young Africans. Umeona Metacha anaanza kutoka dakika 20 na dakika 22 akisema kwamba ameanza mechi. Lakini bila kutia comment yako tunahitaji. Lazima nizungumzie. Lazima nizungumzie kitu kimoja. Cha kwanza ni kumvezesha mchezaji na kumharibia, yani kumharibia CV zake. Kwa nini nazungumza hivyo? Kama hivi ninavyokuambia, baada ya kutoka Metacha kutolewa tu uwanjani, nimeangalia kwenye page yake Instagram kafuta picha zote. Zote kafuta Metacha. Yaani yeye ni mchezaji huru. Umeelewa? Sawa, alikuwa mchezaji wa Yanga. Leo hii ametoka ameenda kutafuta riziki nyingine. Leo hii kwa nini mlimpanga? Umeelewa? Nasemaje kitu kimoja? Siku zote mchezaji anaharibiwa CV kutokea kwa mchezaji mwingine. Ndio. Ile faulu ilipigwa Tanzania hii sijawahi kuona mchezaji. Linaruma Manchester City kwa goli. Of course. Na mimi nasemaje? Ifika wakati uongozi wa Singida Black Stars pamoja na kocha naomba, natoa ndani ya masaa 24 na waomba muombe radhi Metacha, wamemzalisha kwa kutosha, wamemzalisha sana kiasi ambacho mpaka uwanja wamezizima. Yeye anasema why kitu gani zaidi kafungwa na Alani Okelo. Alani Okelo ni mchezaji mkubwa wa kimataifa ambaye Uganda nzima wanajua kama Okelo ni hatari. Simba wenyewe wanajua Okelo ni hatari. Labda kajaje Chama na mchezaji Okelo. Jamani, wana Young Africans kumuona timu captain wao leo akiwa na furaha na maisha mwamieto. Cha kwanza wanakwambia siku zote mtoto akikosea hapigwe, anaonywa, sawa?
Mwamnyeto ni kaka wa timu, Mwamnyeto ni captain, Mwamnyeto alitusaidia dhidi ya mechi ya dabi, lakini kukosea siku moja katika football na ndio maana inaitwa football players. Umeelewa? Kukosea bahati ni bahati mbaya. Mashabiki kuna baadhi waliattack sana, lakini tulijifunza kwa sababu football ina matokeo tofauti. Siku aliamka vibaya, ilitokea understand, lakini naamini tulijifunza. Sisi tukasema it is good players. Umeelewa? Ilishatokea, tumejifunza. Mwamnyeto tulimsamehe na ndio maana leo hii alivyoingia tulimpongeza, tukampigia makofi kwa kutosha kwamba tunamwamini na tunamwaminisha, lakini Mwamnyeto ni kaka mkuu, Mwamnyeto ni good player, Mwamnyeto naweza ngasema mwaka ukiisha tena tunamuongeza tena kwa sababu Mwamnyeto ana kitu ndani ya timu. Lakini lazima nizungumze kitu kimoja. Sio timu ya Yanga. Naomba nisikize kitu kimoja. Wananchi wote, naomba hii ni Yanga ni ya kwetu. Tunapokosea tunaambiana ukweli, tunaisaidia timu. Tunapokosea tusiwashutumu wachezaji wetu. Tusiwasema wachezaji wetu kwa sababu huu ni mwanzo. Na hii ligi sasa hivi imekuwa na mionjo kwa sababu hata timu ndogo inakamia timu kubwa. Lakini kitu kimoja, labda nizungumze kitu kimoja. Nachukulia mfano wa ligi ya nje. Nimekuja kidogo. Kama mliona dhidi ya Arsenal dhidi ya Man City. Umeelewa? Arsenal kachukua kombe, anachukua kwa nani kashachukua kwa pointi 3 na tatu ziko juu. Sasa hii inapoelekea Yanga Africans anachukua kombe kwa pointi 2. Kwa pointi hizi na hiyo lazima. Tulipoanza hatuwezi kulisia. Leo hii wamekuja wamesema uwanja wao nyumbani watakafanya madudu yao. Sisi tutasemaje? Tutaroga, tutasali, sawa? Tutajitoa hata usiku wa manane. Yanga bingwa.